Alright, karibu tena mtazamaji, naitwa Captain Nyota, hapa ni Captain Nyota TV, niko na KO ndani ya Kubwa Studios, tayari kupiga gumzo, na nikuhusiana na show kubwa ambayo KO Homecoming inafanyika Kikambala. Lakini karibu sana KO, koje? Niko poa bro. Kama kawa? Nashukuru, Mungu anasaidia. Unyama mwingi. Sana. Sasa, moja kwa moja, tunakuja kuzungumzia kuhusiana na show ya KO Homecoming, yeah, ambayo inafanyika Kikambala, sikosei kabisa. Na hata tukija hapa studio, nimeona kwamba ulikuwa unazungumza na B Classic. Sijui uhusiano wako wewe na B Classic ukoje. Ule mwanangu sana. Mm-hmm. B mwanangu sana sana sana. Tokea lini yo? Ah, toka long yani. Wajua ni ile twabonga nini na appreciate kazi na appreciate nini sometimes hata ku share WhatsApp. Mm-hmm. Lakini ile tu chini ya maji si ati kwamba tumeshatangaza si mwashikaji. Mm-hmm. Lakini hata mliona interview ile nilikuwa TV. Mm-hmm. Nilimpost nini tu kwa pamoja pale. Sure. Yeah, so ni mwana sana B Classic mwanangu. Mm. Yeah. Mwana ambaye haujawahi pata nafasi ya kufanya kazi na yeye na maana ya collab. Mipango ipo sana kwa sababu yeye anatamani tufanye na mimi natamani tufanye. Mm. Kwa hiyo karibuni tutafanya. Sure sure. Yeah. Atakuja kwenye show? Ilo nalo sitaki kulieka wazi sana lakini mkimuona msishtuke. Sema sijasema kama atakuja. Akija tusishtuke. Akija msishtuke lakini sijasema kama atakuja. Mm. Yeah. Tukiachana na B Classic, wasanii ambao umewapatia mwaliko wa moja kwa moja kwako wewe mwenyewe, yeah, ni wasanii gani ambao wanakuja kwenye show? Kuna legend Escobar babake. Sure. Ambaye tumefanya ngoma pia inaitwa Mapombe. Watu wanapiga mapombe. We, in a good time. Mm. Yeah, alafu kuna Susumila. Tumefanya utata sote, tumefanya nimempata sote na pia nimekuwa manager wangu pale 001 Music. Kuna Kala Moto Kiumbe ambaye amenipa shavu kwenye bado. Na bila kusahau Pidei ambaye pia nimefanya naye ngoma Kijicho Remix atakuwa pale. So watakuwepo tu ni watu wangu wa faida sana. Mm. Yeah. Ni wao pekee yako watakuwa nakuja? Ndio nimesema wengine sio lazima niwataje kama watakuja lakini mkiwaona msishangae. Eh. Yeah. Haujataja agenda hii nyingine ya kike. Gani hiyo? Yaani wasanii wa kike hujawataja hata mmoja. Sijataja. Mm-hmm. Na sitaki kuwadanganya kwamba labda kuna mpango wote wa kuleta msanii wa kike. Mm. Na sio kwa sababu ati sitaki. Unajua unaleta mtu kwa sababu ya ule ukaribu na maelewano yaliyopo. Mm. Ya na siati sielewani nao. Mm-hmm. Ni je tuna hali ya ushikaji. Mm. Yeah. Hauna kabisa ushikaji na wasanii wa kike wa Mombasa eh? Ni marafiki tu tunaongeaga tukionana kwa events. Mm-hmm. Lakini kila mtu ana mipango yake kwa sababu kila mtu anafanya muziki wake. Mm-hmm. Yeah. Da, hata anaitwaje Femi One ulifanya naye kazi haji tena kusupport Femi? Sikutaka kuchukua wasanii kutoka Nairobi ama Tabongo kina Tundaman. Mm. Nilisema kwa sababu ni ya kwanza. Mm-hmm. Acha kwanza tukaribisha hapa nyumbani. Mm. Wanipe blessings. Mm. Alafu kisha itafika level ya kuwa tutakuwa tunaleta kuleta wengine. Leta. Ninyo vitu vitamu asali na mazi. Amazing. Yeah, utawaleta, yeah, kuwaleta. Yeah. Anyways, last time tukipiga interview mimi na wewe kwenye Block 21 podcast ulizungumza kwamba Kikambala Homecoming yako, yeah, ni kama ku give back to the community, yamaanishi kwamba una kiasi kigani ambacho uko nacho umepata kutokana na muziki lakini hata kile kidogo unakuja ku appreciate nyumbani vitu kama hivyo. Yeah. Labda kwa mtazamaji ambaye yuko hapa kidogo, zungumzie kuhusiana na show kesho ya KO Homecoming. Yeah. Angle zote uziguseguse, ni kwa nini lakini pia unatarajia vitu gani kuhusiana na show? Show yenyewe ni kitu ambacho nimetamani sana nikifanye. Mm-hmm. Kizingatia mimi nimekuwa shule. So kuna muda ambao nilikuwa sipigi show sana. Na hata nikipata show, nimeenda show Nairobi ya Mambo na Kasuku. Nimefanya shows Mombasa lakini kwetu Kikambala hasa ilikuwa sijaenda show rasmi yangu kwamba nimeandaa. Yeah. Kwa nikaona vile nimemaliza shule na ni kama ndo naanza sasa hivi. Kwa nini basi nisifanye homecoming? Watu wamo pia nao wafurahie, unaona? Mm-hmm. Kwa hiyo zaidi kabisa ni kuhakikisha kwamba nyumbani pia anaburudika. Wasiwe tu anamuona kijanao kwa TV tu. Mm-hmm. Na kwamba anapiga show mbali wakati nyumbani hata kidogo pia sija appreciate, unaona? Sure. Lazima kiasi tunaenda pale. So
maandalizi yenyewe yamekuwa ya ukubwa sana. Sitaki kunini sana, lakini kiukweli imenicost. Ukizungumzia ukizingatia mimi, mimi pia ni mwanamuziki ambaye ndo nachipuka hivyo nini. Sijaanza kitambo, miaka miwili sasa. So tukiweka laki kadhaa pale au pesa yote pale, ni like umejitahidi sana. Sure. So sisemi kwamba labda tunafanya biashara tukiambia mtu regular 300 mwingine 500, no. Ile tu ku appreciate kwamba kuna mabonus watakuwa pale, kuna nini angalau tu asotwa. Kuna zile gharama zingine, matenti nini, yeah, pengine kama alihitajika. Yeah. Sure, sure. Mimi nini em yangu zaidi ni kuwa watu wa nyumbani wapate burudani. Ah. So mimi nilipe isinilipe, yani mimi siangalii hivyo. Yeah, naangalia je, yeah, kile ambacho nataka kufanyia watu wa nyumbani nitakuwa nimeshakifanya. Sure. Yeah. Kwa hivyo gharama ya 300 kama kiingilio ni kama kufavor kila mtu aweze kuja kuingia kwenye show. Kabisa. Amazing. Alafu VIP ni 500. Kabisa ndugu yangu. VIP watakuwa wanapata services gani pengine? Ah, kwanza unajua unakaa mahali pazuri. Sure. AC nini? Yaani vitu vizuri vizuri tu. Mhm. Alafu kaa pale pia hautakosa hata kukaribishwa maji ya kunywa hata soda. Mm. Lazima tu kuna vile ambavyo utatitiwa kama VIP. Mm. Ya kazi tunaijua hii. Yeah. Yeah. Show inaanza saa ngapi hadi saa ngapi? Show kuanzia saa 12 tayari watu watakuwa set. Jioni. Kwa hiyo wewe ukija saa 12 jioni ukikata tikiti utaingia. Burudani inaendelea kama kawa. Mm-hmm. Yeah. Hii ni show ya kwanza kabisa kuwahi kuiandaa ya Kikambala kule. Yeah, yeah, yeah. Eh. Yeah. Unahisi mapokezi yatakuwaaje pengine? Mapokezi yatakuwa sawa kwa sababu sure. Mimi nikienda Kikambala, mm-hmm, sema tu nimeenda kutembelea madha nini. Mm-hmm. Nikiingia hivi street. Mm-hmm. Hey bro, utasikia yani si watoto si watu wazima, ni kila mtu ana feel too fresh. Kijana wewe tu basi poa. So kuenda tu kutembea ile siku moja kurudi zangu Mombasa na kurudi zangu Nairobi. Naona kama mbona nisiandae tamasha ambalo watu wangu pia watafurahia. Unaona? Nije kweli nipige show. Mimi ni jimbe na mshukuru Mungu nimejaliwa. Unaona? Nikipanda wewe mwenyewe unajua. Yeah. Yeah. So kwa nini tusifanye pia nyumbani wafurahie vile vile? Mm. Kuna baadhi ya siku ambazo ulikuwa uko kwenye harakati za maandalizi ya hiyo show na umeonekana sana kuhusika. Yeah. Wenda kurudi kwa makambo, unakaa huku makao nina nini, unakwenda Kikambala unarudi, unaonekana yeah, kwenye picha. Yeah. Hivi ina maana kwamba wewe ndio umekuwa mstari wa mbele katika kuandaa hii show, ina maana hakuna watu wote ambao umekuwa unahusiana nao ama ushirikiana nao katika kuandaa ile show pengine? Watu hapo, lakini nisema kwa sababu idea nzima nilikuwa nao mwenyewe. Mm. Basi nafaa kuwa mstari wa mbele. Mhm. Implement. Sure. Wale wengine utawaambia jamae, ndio mimi nafikiria hivi na hivi na watakusaidia na idea kama watu ambao wana experience. Mm. Lakini kwa sababu nina hiyo hamu mimi kama mimi, mm, kwa watu wangu niwafanyie tamasha, watu wangu waburudike, watu wangu niwafanyie hivi. Kwa hiyo inamaanisha mimi nitakuwa mstari wa mbele kuimplement kile ninachokifikiria. Sure. Siku ngoja mtu mwingine anifanyie. Yeah. Yeah. Upande wa finance pengine, unajua show kama hii pia inahitaji hela katika yeah, kuandaa. Yeah. Sijajua ni wewe mwenyewe unatoa kwa mfukoni ama pengine ni uongozi wako 001 Music vitu kama hivyo imechip in kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Okay, uongozi wangu upo na ujue sisi ni team, sisi ni family. Yeah, kabisa. Chao ni changu na changu ni chao. Uh-huh. Kwa hiyo mimi nitakapotoa ni wao na wao watakaotoa ni mimi, watakapotoa ni mimi kwa sababu mavuno ni yetu sote. Amazing. Kwa hiyo ni sote tu tuseme ya. Kwa hivyo wamehusika kabisa. Wamehusika sana. Yeah. Guest mgeni atakuwa? Mkimuona msishtuke, lakini sijasema kama hata. Pia wewe tukikuona tusishtuke. Mimi obviously nitakuwepo. Au sio bwana? Yeah. Unyama ni mwingi. Pia team Captain Nyota TV tutakuwa ndani Mvumo Extra TV. Yeah. Big shout out sana, timu isharudi kwa nguvu zaidi. KO, yeah, sijui kama kuna kitu ambacho umesahau kuhusiana na show ya kesho ya KO Homecoming before to end into the next question vitu kama hivyo. Naona tu kuambia mashabiki zangu kwa waje, mm-hmm, kwa wingi wajitokeze kwa wingi. Mm-hmm. Kijana yenu nimewatarishia vitu vizuri. Mm-hmm. Maskani yenyewe ni pale Kikambala Village Grounds. Mm-hmm. Ya iko tu karibu na barabara, so hata uwezi potea. Mm-hmm. 300 kiingilio regular, 500 VIP. Mm-hmm. Fika pale mapema.
ticket utapata pale kwa mlango, hata usiwaze kuhusu hilo. Show ni usiku, kwa sababu nimeona wengine wanauliza show ni saa ngapi. Show ni usiku. Jimbi nitakuwa pale kama mlivyosikia na wasanii wengine niliowataja na hata ambao sijawataja, labda uenda wakakwepo. So no worries, kijana wenu unawapenda sana kama vile ninanipenda. Jimbi Keyo. Kama sikosei, wiki moja ama mbili zilizopita umefanya media tour Nairobi. Kama wiki mbili, sio? Right. Umefanya media tour Nairobi. Na hebu tuambie kwa kifupi sana media tour imekuaje? Media tour imekuwa fiti sana, yenye stories za kubamba sana na mapokezi yamekuwa mazuri. Watu wa Nairobi nimeona wamechangamka kwamba wanampokea Keyo vizuri. Most of the artists ambao wanatoka Mombasa sana sana wakianza kufanya media tour za hapa nyumbani sio sana, wanapenda kwenda Nairobi. Ina maana bado mnangangania kupata soko la Nairobi ama inakuwaje? Si mambo na kungangana. Najua mziki kama ni mzuri basi eventually utakubaliwa. So mimi labda tu niseme Iza mwanangu ajua huko kiasi huko. Sawa. Usichukue. Sawa sawa. Mimi labda tu niseme kwamba Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Kwa hivyo kwenda Nairobi kufanya media tour sio kitu cha kuwa sijui ni kinganganizi ama nini. Ni kuhakikisha kwamba unaifikia Kenya nzima. Sisi Mombasa ni mji ambao unaangaliwa coast nzima. Ukienda Lamu ukiulizia Jimbi utambua tunamjua. Kienda Taita utambua tunamjua. Kienda hapo utambua tunamjua. Na hata sehemu zingine pia, Eldoret wapi, Kisumu, kwa sababu Mombasa pia inaangaliwa. Sema Nairobi ndo capital city. Kwa hiyo ukienda pale unakuwa unajitangaza Afrika Mashariki kwa jumla. Kwa ndo maana unaona watu wanaenda Nairobi, sio kwamba ati tunangangana ama nini. Si ni watu ambao tuko talented, tunamshukuru Mungu. So atungangane. Mungu anatusaidia. Sure. Kwenye media tour hiyo, katika mahojiano na mmoja wa wanahabari na mmoja radio ya nini media house kutoka Nairobi, ulionekana na kusikia kwenye interview ukisema kwamba unamtaka msanii alitwaje huyo Fata Moto, inakuwaje? Out flow sio? Si unajua mapenzi hisia na kufunguka pia muhimu bro. So mimi nilijieleza tu hisia zangu kwamba namtaka, nampenda nini. Na ikawa tu hivyo kwa sababu niliamua tu ku open. Unajua kwenda kuzuba kwa DM msanii hivi alafu bila kumwambia kwamba unampenda. Kwa sio poa. So niliamua tu kufunguka. Tokea hiyo time mpaka sasa hivi pengine kumekuwa na response yoyote kutoka upande wake? Kuna kitu alipost tu nikaona kama vile ananiambia. Lakini kwa sababu sikuona kama ana like akona hiyo interest sana. Basi haina noma, mimi pia nime move on tu na mambo yangu mengine. Sio lazima ati niwepo kwa mahusiano naye. So ni kama anakataa, ni not flow anakataa ni kukubali box yako. Hajaniambia kitu. Message zako ambazo pengine ushawahi kumtext ashajibu. Zipo ambazo ashajibu. Sema unajua sisi ni watu ambao pia tunajua maswala kiasi kiasi. So mtu kuna ile respond tu ana. Ukiona hivyo unajua huyu mtoto yani ni sawa ama kweli yanipenda, unaona? Sure. So bro, si madogo ambao akili zipo kichwani bro. So mtu ukimwona kama anakuweka sawa hivi pia una unajikata mapema. So yeah, fresh tu. Kwa hiyo mimi simlaumu ati kama ananipenda, anipendi ama nini. Nikuwa sijaona kama ana interest sana kwa hilo. Na mimi nime move on. Na maana kwamba wewe sio type yake. Bro, aje uliongelelea hilo. Kulingana na maneno ya aliyekuwa na kuhoji pale, alisema like sijui yani not flow types za Keyo no haziendani. Sijui, ni maoni yake. Sure. Lakini bado unapambania? Siwezi pambania bro, mapenzi si ya si ya kungangana. Ushaachana nayo hiyo story? Ushaachana. Yaani mimi kiufupi nisha move. Niko na maswala. Yaani move on yani na maswala mengine. Usha move on. Tunakuona kwenye mayachi na mzungu fulani hivi. Ndio maana ume move on kwake huyu sio. Hebu tuambie hapa na hapo. Kuna moja kali. Bro yani cheki. Kuhusu hilo hata usijali yani. Mapenzi ni
Unajua unaweza ukatoa popote. Sure. Kizingua kasuku ama kizingua njio unajaribu kasuku. Mm. Kwa hiyo sio mbaya ukiniona na mzungu ama nini. Mtuambie kuhusiana na ule demu, ni demu wako ama ni kazi pengine ulikuwa una shoot ama inakuaje? Okay. Kazi ipo. Lakini pia kama mahusiano yapo yapo. Kama yapo yapo. Yapo. Kama yapo lakini. Yapo. Kwa hiyo kazi ipo pia. Naachilia next week ngoma yangu inaitwa Vitendo. Yeah. Single song. Single song, yeah. So msijali, yani kama mahusiano yapo na yeye kwa sababu si mmeniona same tofauti na yeye. So msijali kuhusu hilo. Kama mahusiano yapo yapo. Lakini pia kazi ipo. Kazi ipo ya. Kwa hivyo hiyo ndio shemeji official sasa hivi. Acha tu nisimtangaze. Njoo ni show kesho Kambala jamaa. Atakuepo. Huenda akawa. Huenda akawa. Tukimuona tu. Tukimuona tu sishtuke. Kali sana. Umo kuna last time tukipiga story na Escobar, nilimuuliza kuhusiana na kazi ambayo mnakuja kufanya pamoja. Na anakuja kwenye show. Ipo hiyo vipi na kwaje hiyo? Ma video tu yaoni pia. Escobar ni mwanangu sana na anakuja kunipa shavu unajua. Na kama ni ku perform ile kazi, tunaweza pia tukafanya hivyo, ni fresh tu. Yeah, so tumefanya kazi inaitwa Mapombe Poa tu. Inaonekana like mara kwa mara mnamshika mkono Escobar. Alifanya kazi na Susumila kutoka 001. Akafanya kazi na Kio kutoka 001. Goma lingine pia wakatoa wao. Sijajua mnamtaka Escobar kuja kwenye label au inakuwaje. Hata si hivyo. Anakuja pia kwenye show. Mnamtaka kule. Kuwa na ukaribu au na urafiki na mtu haimaanishi mnamtaka kwenye label yenu. Kuelewana tu na kwamba tuna ushikaji mzuri. So tukikaa tuna vibe tunafanya kazi. Lakini masuala ya kusainiwa kwenye lebo huo ni utaratibu mwingine ambao kwa sasa hatujawahi hata kufikiria. So nushikaji tu na nini fresh. Mimi nataka tumalize hii interview. Sijajua kama kuna kitu ambacho nataka kukumbusha mashabiki na wale pia ambao wanakucheki kwa mara ya kwanza kabisa. Yeah, it's a boy KO Knockout GMB au sio jamaa. Mimi nawapenda sana mafans wangu kama vile mnanipenda. Na mimi naomba tu muendelee kunisupport vile vile. Kesho njooni pale kwa show, jitokezeni sana. Kama vile nimewaambia, kiingilio 300 tu, kuingia regular VIP 500. Show ni usiku, by saa 1 show tayari itakuwa imeanza. One love my people, love you.